Sasa tapauka. Sawa, uko vizuri? Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa. Tuambie semaji, hali ya kikosi ikoje? Mmeshawasili Singida tayari kujiandaa na mchezo wa kesho? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Singida salama tangu siku ya jana tukitokea Mwanza. Tumesafiri kwa basi kwa kutumia basi letu aina ya Iriza. Tumepata tabu barabarani kwa sababu watu wanatushangaa sana kila tunakopita njiani huko. Tumepita Shinyanga, tumepita Nzega, tumepita Igunga. Watu wanashangaa vibaya mno Iriza letu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukafanikiwa kufika Singida majira ya saa 2 siku ya jana. Vijana wakapumzika na leo tuko hapa katika uwanja wa Liti kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida. Wachezaji wetu wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na taarifa njema ni kwamba urejeo wa mlinda mlango Jibril Kasali Tanja ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar na akakosekana mchezo dhidi ya Pamba, na jana akarejea uwanjani kufanya mazoezi, na hii leo kama ambavyo mmemshuhudia ameendelea tena na programu ya mazoezi, japo bado ukimwangalia hajakuwa na ule utimamu wa 100%, lakini yako matumaini makubwa ya kuwa sehemu ya mchezo katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida. Tunaikosa vile huduma ya Nixon Kibabage ambaye yeye ameumia kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, ameokosa mchezo dhidi ya Pamba na ataokosa vile mchezo dhidi ya Singida, na hata hapa mazoezini hayupo. Wengine waliobaki ni 50 kwa 50. Mtu kama Yusuf Kagoma bado anapambania utimamu wake, lakini waliobaki wote wako tayari kwa ajili ya kuipambania na kuipigania Simba katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida. Kutokana na makosa ya wachezaji viwanjani, pengine kuna pressure yoyote katika kuiendea mechi kutokana na mtiririko wa matukio hayo? Pressure hakuna kwa sababu tunamkosa Duchu ambaye ana kadi nyekundu. Tunamkosa vile Ibrahim Jabbar ambaye ana kadi nyekundu. Kwa upande wa Duchu anakuja Nathaniel Chilambo, Mtemi Chilambo, ambaye ana uwezo vizuri wa kuziba hilo nafasi na kusiwe na changamoto ya aina yoyote ile. Katikati ya dimba tunamkosa Ibrahim Jabbar ambaye tayari alishatengeneza very good partnership yeye na Kagoma, yeye na Maema, lakini tunamkosa katika mchezo wa kesho. Lakini tuna ukwasi katika eneo la katikati hapo, bado tuna Kevin Nation, bado tuna Charles Mfuko Daudi, bado tuna Ino Loemba kwenye eneo la katikati hilo. Kwa hiyo hakutokuwa na mtikisiko mkubwa sana kwa sababu waliopo wana uwezo mkubwa wa kuziba hiyo nafasi na kufanya kazi yao ipasavyo. Msisitizo wetu kwa wachezaji ni kuepuka makosa ambayo yanaweza yakapelekea kupata kadi ya njano ama kadi nyekundu. Jambo la msingi ambalo tunazungumza na wachezaji wetu ni kumaintain fair play na kucheza soka la kiungwana la kiushindani, ili mchezaji asije kuathirika kwa kupewa kadi tatu, kwa kupewa kadi nyekundu. Tulikuja msimu uliopita tukacheza katika ule uwanja wa Singida, tukafanikiwa kupata matokeo ya mabao 2-1. Kwa hiyo at least tunaufahamu uwanja wa Singida, sio mara ya kwanza kwenda. Tofauti tu ni kwamba hii leo ambao ni siku moja kabla mchezo tunafanya mazoezi kwenye nyasi asilia, alafu kesho tunakwenda kucheza kwenye nyasi bandia, lakini kimazingira ni uwanja ambao tunaofahamu, tunaojua na tuko tayari kwenda kupambana. Kufunga goli, unadhani wewe unadhani unaweza kujichukulia kama kitita cha shilingi ngapi, au mtu wangapi kupokea kwenye upatu? Masanza ni nani? Msemaji wa Singida. Asemaji umjui? Msemaji wa Singida umfahamu? Wanachanganya majina ya Kibantu wako wengi. Hussein Masanza, semaji handsome kwa mujibu wake. Amesemaje sasa? Kwamba kuna upatu kwa wasemaji ambao kila striker atakayefunga kwenye timu yake basi utajinakulia kitita. Kwa unavyoona mastrika wako unaweza kuwa wangapi kupokea na unaweza kuchukua kama shilingi ngapi? Kwenye mpira wa miguu mchezaji anabadilika jina anapokuwa kwenye nafasi fulani. Kwa mfano tunaposhambuliwa
Mpanzu akaja kuzuia, tunamuita beki. Tunaposhambulia Rushain akaja kushambulia, tunamuita mshambuliaji. Sasa huo upatu unahusisha watu wa aina gani? If that the case, maana yake ni kwamba sisi tayari tuna magoli 4. Unahusisha striker pekee. Ndo najaribu kukuelezea sasa kwenye football. Kwa hiyo sisi tuna goli ambalo limefungwa na mshambuliaji wetu Ismail Toure. Sisi tuna goli limefungwa na mshambuliaji wetu Clatous Chota Chama. Tuna goli ambalo kafunga mshambuliaji wetu Anicet Oura. Tuna goli jingine kafunga mshambuliaji wetu nani? Elie Mpanzu. Kwa hiyo washambuliaji wetu 4 mpaka sasa wameshafunga magoli 4. Hiyo ni kwa mujibu wa football perspective, kimtazamo wa kimpira. Mchezaji anabadilika jina lake anapokuwa kwenye eneo husika. Tukiwa katikati ya kiwanja alafu kuna wachezaji wote wako katikati ya kiwanja, yani hata kama Dombi atakuja kwenye katikati ya kiwanja kwa wakati huo kuja kucheza mpira muda huo, tunamuita kiungo. Kama atatoka katikati atakuja pembeni kwa wakati huo, tutamuita winga. Kwa hiyo muhimu ni kwamba magoli yamefungwa na yamefungwa na washambuliaji wetu 4. Sasa sijajua yeye msingi wake hasa ni upi. Mfano yeye anasema kufunga striker Alisia na yeye anataka kama Dombi afunge ama Mgunda. Namba 9 asilia. Sisi hatuna 9 asilia. Kuna Dombi. Sisi tuna false 9. Hata Dombi ni false 9. Mgunda false 9. Ndo Simba Sports hiyo. Kwa kwenye upate wewe upo ni false 9. Tukubaliane tu kwamba likifungwa goli lolote. So striker. Sisi tuna false 9. Hiyo inapeleka ujumbe kwamba mashabiki wasipeleke pressure kwa Dombi ambaye mpaka hivi sasa hajafumania nyavu. Msimu uliopita kama mnakumbuka, tulikuwa na mshambuliaji ambaye alikuwa anatokea bench na nafasi yake inaanzwa na Elie Mpanzu kama namba 9 kivuli ama namba 9 ya uongo. Na mfumo huo umeendelea tena msimu huu. Ni mfumo ambao mwalimu Steven Becker ameona unamlipa pakubwa. Kwa hiyo hategemei sana kuwa na mshambuliaji asilia kwenye eneo moja. Anategemea kuwa na namba 9 kivuli ama namba 9 ya uongo ambaye atakuwa na uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi. Na hiyo kazi ikishafanyika ndipo mwalimu anapofanya mabadiliko sasa ya kuingiza namba 9 asilia kwa ajili ya kuja kuzuia hapo, na kama akipata goli ahlan wa sahla, na asipopata goli ahlan wa sahla, lakini kazi kubwa tayari inakuwa imeshafanywa na timu tayari inakuwa na magoli ya kujitosheleza katika mechi husika. Kwa hiyo sisi hatuna pressure kwamba lazima afunge fulani. As long as timu inapata matokeo, as long as kila mchezaji ana uwezo wa kufunga, sisi hilo hatuna mashaka nalo. Na ndio maana unaona Toure ana goli mpaka sasa. Licha kuwa ni beki, lakini mfumo wa timu umemruhusu Toure kuwa na goli. Na ndio beki pekee katika ligi ya Tanzania mpaka sasa zikiwa zimechezwa mechi za raundi 2, ndio beki pekee mwenye goli. Chama ni kiungo mshambuliaji lakini ana goli. Yote hiyo ni kutokana na mfumo ambao accommodate kila mtu kuweza kufika mbele na kufunga magoli. Kwa hiyo sio jukumu la mtu mmoja kwamba lazima afunge Dombia, lazima afunge Ismail Mgunda. Sisi yoyote ambaye anapata nafasi katika mechi husika, mfumo unamruhusu kwenda kufunga na kuisaidia Simba yake. Ili lazima lieleweke. Tunataka tu fair competition. Unachotupa sisi mpe na mwingine hicho. Simona leo tumeje kufanya mazoezi hapa uwanja wa Liti Ndio. Kama kanuni ingebaki kuwa ile ya zamani ya kwamba mgeni afanye mazoezi kwenye mechi kwenye uwanja leo, mngeshuhudia vita pale. Mngeshuhudia vita ya kiwango cha hali ya juu pale katika uwanja wao. Yani pamoja na kanuni kuturuhusu, lakini wangefanya yani wangefanya kila aina ya hila ili mradi mnyama tumefanya hivyo msimu uliopita, wakajifungia chumbani kwao pale, wale viongozi wao yule sijui nani walikuwa mjini zamani, siku hizi wako huku.
wamejificha kwenye vyumba vyao vile wanatuangalia. Yani ilikuwa ni vurugu mechi. Sasa haya ndio mazingira ya Singida dhidi ya Simba. Wengine wakija piteni hivyo yani. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaifahamu vizuri na hatutaki watulegezee kama wanavyofanya sehemu nyingine. Tunataka watupe mechi kweli na ubora ndio ambao utaamua. Kama siku zote kuna siku moja tumekuja kufanya mazoezi hapa, ilikuwa ni -1 hapa kipindi hicho wanatumia uwanja wa Liti. Kwa sisi tumetoka zetu hotelini tunakuja kufika maeneo hapo, tunaona basi la Singida linakuja wangu kulikoni, umeona. Sisi tukawa tushakuja tumekaa mlangoni hapa tunasubiri geti lifunguliwe. Yule dereva wao alipokuja na gari, alipoona sisi tushakaa mlango wa kuingia, akageuza haraka akazunguka huko nyuma, akaja mlango wa geti la nyuma hapa, wakafunguliwa wakaingia. Sisi tukabaki pale getini. Sisi tulikuwa tuna haki ya kufanya mazoezi siku hiyo, wenyewe wakaja wakafanya mazoezi, yani ule muda ambao Simba anatakiwa kufanya mazoezi, na wao ndo wakaja wakataka kufanya mazoezi muda huo, ili mradi tu waizuie Simba isifanye mazoezi. Basi tukatoka zetu hapo Simba tukaenda zetu, kuna uwanja mmoja hapo sio FFU sio nini, mbaya sana tu umeona. Tukafika pale tukashanyosha tu viungo au tukaondoka. Sasa hayo ndio maisha ya Singida. Hatutaki tu kusema, wanaweza kukataa wanavyoweza kukataa, lakini huo ndio ukweli kwenye mioyo yao, na ndivyo wanavyoambiwa, jamani, fanyeni mnavyofanya. Sisi mechi yetu mnyama afe, very good. Fanyeni mnavyofanya, mnyama lazima apasuke. Kwa nini tunamfunga? Kwa sababu tu ya uwezo wetu na maandalizi ambayo tunakuwa tunayafanya kwenda kucheza na mpinzani wa namna hiyo, lakini huo ndio uhalisia wa 100%. Watarukaruka wanavyorukaruka, watakataa wanavyoweza kukataa, lakini huo ndio ukweli wa 100%. Na uzuri tunazungumza nao, wanatueleza wenyewe namna ambavyo huwa wanajiandaa kwenye mechi dhidi ya Simba. Kwao inakuwa ni mechi ya aina gani, lakini wakicheza mechi nyingine maandalizi tofauti. Mama si ubingwa Singida hawezi kupata ubingwa Singida kwenye hii nchi. Kwa nini? Kwa sababu ya Simba na Yanga pale juu. Hawezi kupata ubingwa kwenye hii nchi Singida. Kwa nini? Hawezi. Hana kikosi, hana quality, hawezi kupata ubingwa kwenye hii nchi. Yaani kwenye ligi kuu malengo yake kumsumbua. Singida ni unajua Marekani. Marekani anakuaga na wanataka nini hizi, ile Fort Jesus ya Kenya inaitwa nini ile ngome. Marekani anakuaga na ngome nyingi zile sababu mkubwa saa nyingine unamezea unasema wewe acha tukutane uwanjani, tukapiga simu sio kwa kiongozi wa wamiliki wa viwanja jamani hayo maelekezo wenye uwanja wenyewe wanaogopa kuwapa uwanja. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanatokea nyuma ya pazia na Singida, mengine tunaamua tu kuyamezea, lakini yote kwa yote tunakutana uwanjani, tunacheza uwanjani, na mwenye kiwango bora anachukua zake alama 3, maisha yanaendelea. Zungumza na mashabiki, semaji kuna